neno la asubuhi mwa leo, becoming the best friend with God. Fanyika marafiki wa Mungu. Na ninaposema kufanyika marafiki wa Mungu, naweza sema kufanyika marafiki wa Mungu, but I'm talking about becoming the friend of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Jina la Bwana lipewe sifa. So ninapoendelea kuliachilia neno la Bwana, weka kwa mawazo yako ya kwamba asubuhi mwa leo tuna mwaliko wa kufanyika marafiki wa Mungu, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Na ninajua ya kwamba tutakapokuwa tukitoka kwenye nyumba hii ya Bwana tutashughulikiwa. Na nilipokuwa nikiangalia hili neno, niliona ya kwamba tangia mwanzo ilikuwa ndio mapenzi ya Mungu tuweze kukaa katika uwepo wake. We were made to live as friends of God. Tangia kuubwa kwa dunia na kwa Adam na Hawa, haya ndio yalikuwa mapenzi ya Mungu, ya kwamba we may live in the presence of God, ya kwamba tuishi pale endeni kama marafiki pamoja na Mungu wetu. Lakini baadaye tunaona Adam and Eve wakamkosea Mungu, na ule ushirika wa Adam and Eve pamoja na Mungu ukaweza kuondolewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kutoka mahali pale hatungeweza kujihudhurisha mbele za Bwana, tukawa mbali na Mungu wetu, tukawa wakukaa mbali pamoja na Mungu. Na tunapoangalia katika kanisa lile la mwanzo, wale watu hawangeweza kujihudhurisha mbele za Bwana. It was only priests ambao wangeenda mbele za Bwana, ni kwa sababu ya watu, ni kwa sababu ya kanisa. Only priests ambao wangeweza kuingia mahali hapa, the Holy of Holies, na ili wapokee kutoka kwa Bwana kuhusu watu ambao wamewafuata. Jina la Bwana lipewe sifa. Waweze kupokea kutoka kwa Bwana. It was only priests ambao wangesimama mahali hapa, na ili wasikie kile Bwana anataka kanisa lifanye, kile ambacho Bwana anataka watu wake wafanye. Ni makuhani peke yake wangesimama na kuingia kwenye madhabahu. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini Yesu akaja, he changed the situation. Jina la Bwana lipewe sifa. Akabadilisha ile hali, akalipia dhambi zile katika msalaba, akatupatanisha mara tena na Kristo, akatupatanisha mara tena na Mungu wetu, tukaweza kuwa na uhusiano mpya, tukaweza kuwa marafiki tena. Tulikuwa mbali, hatungeweza kumkaribia huyu Mungu, hatungeweza kumwendea huyu Mungu, but through the death of our Christ tukarejeshwa tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Akatulipia dhambi pale Kalvari. Na tunaona katika Biblia mahali hapa kulikuwa na veil, kulikuwa kumewekwa kitambaa. Jina la Bwana lipewe sifa. But after the death of Jesus Christ, ile veil ikaweza kupasuka, ile veil ikaweza kuondolewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Tukapata ule uwezo wa kuhudhuria mbele za Bwana na ujasiri. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa si makuhani peke yao ambao wanaweza kutuleta mbele za Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunao ule uwezo, we have that freedom to go before our God. Jina la Bwana lipewe sifa. That veil ambayo ilikatika, it symbolizes upatanisho wetu na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Direct access to God
was once available. Jina la Bwana lipewe sifa. Na siku ya leo, mpendwa, wewe na mimi tunaweza muendea Bwana. Unaweza muendea Bwana. Unaweza mkaribia huyu Mungu. We can now approach God anytime. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha tuone katika Warumi 5. Romans 5 verses 11. You come on me. Romans 5 verses 11 inasema ya kwamba wala si hivyo tu, bali pia tujifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huu upatanisho. So now we can rejoice in our wonderful new relationship with God, because our Lord Jesus Christ has made us friend of God. Jina la Bwana lipewe sifa. We can now rejoice. We have this new relationship through the Jesus Christ, through the death of Jesus Christ on the cross, ambaye alitupatanisha mara tena na akatufanya kuwa marafiki wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Second Corinthians 2 Corinthians 15. Second Corinthians 15. Naona kama niliandika kimakosa, but the Bible says you come and fast. I no longer call you servants or slaves, because a servant does not know his master's business. Instead, I have called you friends. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku ya leo tumepata kile kibali cha kuwa marafiki wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia inasema sasa siwaiti watumwa, nawaita marafiki. Maana mtumwa hawezi jua shughuli za bwana wake. But today he is calling us friends. Jina la Bwana lipewe sifa. I no longer call you servants. A servant does not know his master's business. Instead, I have called you friends. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku ya leo tuko na mwaliko wa kufanyika marafiki wa Mungu. Becoming the friends of God, the friends of Jesus and the Holy Spirit. We have that invitation this morning. Tunaalikwa tuweze kufanyika marafiki wa Mungu. Maana nimetambua ya kwamba bila kuwa na hawa hatutaweza. Tukikubali huu mwito wa kufanyika marafiki wa Mungu, our lives are not going to be the same. Jina la Bwana lipewe sifa. Tutafika kwenye destiny zetu iwapo tutakubali huu mwito ambao tunaitwa nao this morning. Tutaingia kwenye makusudio ambao Bwana alituitia tangu mwanzo. Tukikubali huu mwito, siku baada ya
siku tutakuwa tunayafanya yaliyo mapenzi ya Baba. Tunaalikwa asubuhi ya leo. Mimi na wewe tunaalikwa tuweze kuwa marafiki wa Mungu. Na ili tuweze kukamilisha ambayo tumeitiwa katika dunia hii. Bila kupatana na hao watu, bila kupatana na the three trinity, tutaondolewa. Tutapoteza wakati. Na tuko na muda mfupi sana. Wacheni asubuhi mwa leo kanisa tukubali huu mwito wa kufanyika marafiki wa Mungu. Na ili tuweze kukamilisha kile ambacho tuliitiwa. Ili tuweze kutimiza kusudi ambalo tumeitiwa. Ili tuweze kutembea katika mapenzi ya Bwana. Maana tukiwa nje ya upatanisho huu nitokwera. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatutatembea katika mapenzi ya Mungu. Maybe sometimes utajipata ukifanya yaliyo yako. But iwapo tutakubali huu mwito, we will always be in the will of our Father. Hautatenda mawazo yako. Hautatembea katika mafikira zako. Wacheni kanisa asubuhi mwa leo. Tukubali huu mwito. Becoming the friends of God. Jina la Bwana lipewe sifa. And we are going to fulfill the purpose of God. Siku ya leo, it is the desire of our Father tufamnyike marafiki zake. Na iwapo tutakubali kufanyika marafiki za Mungu, lazima tuweke dhambi bali nasi. Jina la Bwana lipewe sifa. Righteousness is demanded in this relationship. Jina la Bwana lipewe sifa. Hawatatembea nasi iwapo kuna mambo ambayo tutayashikilia katika maisha yetu. Wacheni kanisa tuweke mambo ambayo hayafai. Mambo ambayo hayatawafurahisha hawa tunapotembea na wao. Tuyaweke mbali nasi. Let us be holy because they are holy. Let us be faithful because they are faithful. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tuweke mbali nasi. Mwibaji wa Kikuyu anasema ya kwamba Gaina Jesu na roho maturaga medanite. Maihoirwa ni uhoro wa ama. Gutiri ucambagio rionke. Jina la Bwana lipewe sifa. Our God, Jesus Christ, and the Holy Spirit, they are full of truth. Hakuna anayejiweka kando, maybe wawili wajiweke kando, waweze kusengenya mwingine. Jina la Bwana lipewe sifa. Wamejawa na haki. They are full of truth. Na hao watatu wanatuarika katika huu ushirika wao. Na ili maisha yetu yaweze kubadilishwa. Wakili ushaba giyori yoke. They are always in love. They are always in one. Jina la Bwana lipewe sifa. Kanisa, iwapo tutatembea na hao watu, iwapo tutatembea na Mungu, Roho Mtakatifu pamoja na Yesu, lazima tuondoe everything that is not pleasing before them. Lazima tuondoe masengenyo. Mwimbaji ametuambia ya kwamba hawasengenyani. Hawasengenyani. Wanaishi kwa pamoja. Church, lazima tuweke everything that is not pleasing katika ushirika huu mbali nasi. Tuondoe masengenyo. Iwapo tutatembea na wao, lazima tufanane na wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwibaji ametuambia utiri ushabagio rioge. Hakuna anayesengenya mwingine. Tuondoe
masengenyo ndani yetu. Wanapendana. Mwibaji ametuambia ya kwamba they are full of truth. Na iwapo tutatembea katika huu ushirika, lazima tuchawe na ukweli. Lazima kanisa tuwe watu wa msamaha. Lazima kanisa tuwe watu ambao wamejawa na upendo. Tuwe watu wa kuachilia mambo. Iwapo tutatembea na the three trinity, jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tuwe watu wa kuondoa mambo yote ambayo hayawapendezi. Tuwe watu wa kurilisi. Tusiweke mizigo ndani yetu. Hatutaweza kutembea na hao. Hawabebangi mizigo. Hawajui. We have to be holy. Na nilipokuwa nikijifundisha hili neno, nikawa nikiona ya kwamba kanisa ambalo ni la mwisho hatuna msamaha. Na utakubaliana nami, jina la Bwana lipewe sifa. Hatuna msamaha. Lakini siku ya leo Bwana kupitia Roho Mtakatifu atatusaidia, na ili tuweze kuingia katika huu ushirika. Unapata maybe mtu alikosewa 2017, bado una hold that grudge. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tuachilie mambo zingine. Unapata maybe mimi nilikukosea. Unahusisha hata watu walio karibu na wao. Na wewe nawaambia fulani alinikosea. Jina la Bwana lipewe sifa. Na unapata ya kwamba hao watu ambao wamekukaribia, maybe hata ni watoto wako, Mama Shiro. Nawaambia na Mrs. Reverend alinikosea. So huyu naona ya kwamba watoto wamekaa mbali na huyo mama. Jina la Bwana lipewe sifa. Pia wale walio karibu na wewe, unawaambia yale ulitendewa. Wanakaa mbali na huyo mtu. Lazima tujawe na msamaha. Lazima tujawe na msamaha. Biblia imetuagiza nini? Tukosewe mara ngapi? Mara ngapi? 490. Jina la Bwana lipewe sifa. Ulikosewa mara ngapi? 490. Ndio sasa useme hiyo imetosha. Hiyo imetosha. Jina la Bwana lipewe sifa. Labda hata nilikukanyanga tu. Miaka mingi iliyopita, bado umeshikilia. Jina la Bwana lipewe sifa. Kanisa, wacheni tuweze kubadilika. Tumegojewa mbinguni. Muda unaelekea kuisha. Let us get in touch with our God. Wacheni tufanyike marafiki wa Mungu. Marafiki wa Yesu na marafiki wa Roho Mtakatifu. Hawa watatuelekeza. Hatutaondoshwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwibaji pia akasema ya kwamba tawatafsiria wale ambao hawaelewi hilo. Roho Mtheru ndangĩtũũra, nyũmba ĩtũũrĩtwo nĩ nduĩra. Jesu ndangĩnyuanĩra nini? Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. Tafsiria Emily kidogo. Jina la Bwana lipewe sifa. Roho Mtheru ndangĩtũũra, nyũmba ĩtũũrĩtwo. Jesu ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na daimoni. Jina la Bwana lipewe sifa. The Holy Spirit, my brother, hawezi dwell in a house that is dirty. Nyumba ambayo imechafuka, hawezi pata nafasi mahali pale. Let us be holy. If at all we are going to walk with these people, we have to be holy. We have to be green. La
Hallelujah. This is the relationship ambao tunaitwa siku ya leo. Huu ndio mwaliko ambao tunaitwa tuweze kutembea na hawa watu. Oh hallelujah. Maisha yetu yatakuwa yataweza kubadilishwa. Hoi Mungu wetu tusaidie. Help us Lord. Tusaidie Bwana. Kamu teru dage tora nyobe tole tone duera. Yesu dage nyuwa nera. Iko abeke mwana daimono. Tuondoe kila aina ya uchafu. Na ili tutembe. Na huu ushirika. Na tutafika. Tutafika wapendwa. Tutafika. Tukitembea na hawa. Tutakuwa watakatifu. Tukitembea na hawa maisha yetu yatakuwa na utukufu, maana wamejawa na utukufu. Tukitembea na hawa hatutashindwa katika ndoa zetu. Tukitembea na the three trinity, biashara zetu zitaendelea. Jina la Bwana lipewe sifa. Kila hali katika maisha yetu itakuwa sawa. Wacheni asubuhi mwa leo tuweze kukubaliana na huu mwito, tuweze kufanyika marafiki wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa vijana, mapenzi ya Mungu yatatendeka juu ya maisha yenu, katika masomo yenu, ambao wanatafuta wachumba. Jina la Bwana lipewe sifa. Hamutafanya makosa. Ingia katika huu ushirika upate kuelekezwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Sometimes watu wanaishi kuregret kwa sababu walifanya mawazo yao peke yao. But if at all church and our youths tutatembea katika huu ushirika, mambo yetu yatakuwa sawa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kuna mambo yatatusaidia na ili ushirika wetu wa Mungu na Mungu uwe famu. Jina la Bwana lipewe sifa. Uwezi sema mtu ni rafiki yako, unanyamaza tu. Fulani ni rafiki yangu, hata kasimu humpigi yangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hamna any communication. Na nasema this is my nani rafiki yangu. Lakini 2 years ago ndio tuliongea, ndio tulionana. Jina la Bwana lipewe sifa. Jambo ambalo litatusaidia katika kufanya urafiki wetu na Mungu kuwa famu, it is through meditation of the word of God. Thinking about his word throughout the day. Meditation of the word of God. Itakusaidia kumkaribia Mungu, the three trinities kabisa. Jina la Bwana lipewe sifa. Thinking on who God is. Tunapoendelea katika maisha, ni vizuri siku baada ya siku unafikiria huyu Mungu ni nani kupitia neno lake. What he has done. Thinking on what he has said about your life. Meditate the word of God. Meditate the word of God each and every day. Ukiwa kazini, ukiwa safarini, meditate the word of God. Hiyo itakusaidia kuwa na ushirika firm with our God. Jina la Bwana lipewe sifa. Think about people. Utakuwa na stress. Jina la Bwana lipewe sifa. Sometimes huwa tunakaa pale unafikiria. Unawaza.
Fulani alisema hii. Utashikwa na stress. Meditate the word of God. Chukua Biblia. Ona vile Mungu amesema juu ya maisha yako. Anasema anatuwazia mema. He has a good plan upon our life. Hata tuachilia jina la Bwana lipewe sifa. Weka neno la Mungu kwa wingi ndani ya moyo wako. Na ili siku baada ya siku meditate on that word of God. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nikawa nikiona watu wawili ambao Mungu aliwa consider as his friends. Na mmoja alikuwa David and the other one was Job. They meditated the word of God. Hawakushughulika na mambo ambayo yamewazingira. Walipitia mambo mangumu na mazito. But they did not concentrate na mambo ambayo yamewazingira. Hawakukama hali pale wafikirie na watu wanasema nini. Naona Job. You know that story. We have David. Alikimbishwa hata na mtoto wake. Hakukaa pale ajidhikire. Jina la Bwana lipewe sifa. Alitafakari the neno la Mungu siku baada ya siku. Na tunamuona David in the book of Psalms 119. Mmefika? Psalms 119:23. Naweza soma. Wakuu nao waliketi wakaninena. Lakini mtumishi wako atazitafakari amri zako. Haleluya. Inanipendeza sana. Wakuu waliketi wakaninena. Wamama waliketi wakaninena. Wazee wakakaa mahali pale wakaninena. Jamii ikakaa ikaninena. Walio karibu nami wakakaa mahali pale wakaninena. Haleluya. Lakini mimi mtumishi wako nitazitafakari amri zako. I will meditate on what you are saying about me. Concentrate on what you have done in my life. Sita concentrate na vile wa mama wanavyo sema. Sita concentrate na vile watu wa jamii wanavyo sema. Hey, hallelujah. Mimi mtumishi wako nitazitafakari amri zako. Nitazitafakari amri zako. Sita ondoshwa katika ushirika wangu na wewe kwa sababu ya mambo ambao wakuu wanaosema. Sitaondoshwa katika upendo wa Mungu kwa sababu ya yale wakuu wanaosema, kwa sababu ya yale jamii inavyosema. I was servant. Jina la Bwana lipewe sifa. Nitazitafakari amri zako. Sitayasikiza yale shetani anayosema. Nitazitafakari amri zako. Jina la Bwana lipewe sifa. Meditation of the word of God. Tujawe na neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Na ili uzito ukija, ungumu ukija, hatutaondolewa. We will meditate the word of God. Na tutakuwa na uwezo wa kusoma. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatutaondoshwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nilikuwa mahali hapa siku moja. Watu wananena. Haleluya. Sikuwa nimejua hii siri ya kutafakari neno la Mungu. Sikuwa ninapata usingizi. Nilikuwa nauliza koleke yale. The whole night. Unajifunua. Unaangalia saa.
utukura ihire jina la Bwana lipewe sifa. Maana wakuu walikaa chini wakaninena, wamama walikaa mahali wakaninena, siku wanalala. But today Bwana anataka tuachane na hayo yote, tuachane na wakuu, tuachane na anybody atakaye kaa chini akunene. Tafakari neno la Mungu, tutasonga, tutafika kwenye destiny zetu. We are going to fulfill the purpose of God. Hatutaondolewa katika mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Let us meditate the word of God. Siku baada ya siku tutakuwa na afya ya rohoni. Jina la Bwana lipewe sifa. Psalms 63:6, bado tunamuona David ambaye Bwana alimtambua kama rafiki yake, maana alitafakari, aliyaweka, aliziweka amri za Bwana, alizitembelea amri za Bwana. In the book of Psalms 63:6. Umepata? Psalms 63:6. Ninapo kukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Ninapo kukumbuka kitandani mwangu na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Sitafakari mambo ambayo yanaendelea. Mimi Daudi, siyatafakari mambo ambayo yamenipata. Akiwa pale kitandani mwake, anapomkumbuka huyu Mungu, akiwa katika kitanda chake, anasema na kutafakari wewe makesha yote ya usiku. Jina la Bwana lipewe sifa. Hakai pale kama mimi, akitafakari yale yalisemwa, akikumbuka tu Mungu, anamtafakari the whole night. The word of God. Anaona pale Mungu amemtoa. Anaona vita ambavyo Bwana amepigana. Anaona yale ambayo ametenda katika jamii yake. Anayatafakari yale ambayo ametenda katika maisha yake. Anatafakari umbali ambao Mungu amemuleta. Jina la Bwana lipewe sifa. Anatafakari neno la Mungu the whole night. Jina la Bwana lipewe sifa. Let us meditate the word of God. Na ili tuzidi kufanyika marafiki wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Pia tunamuona David in the book of Psalms 119:97. Turudi pale 119:97. Wasomea 119:97. Oh, how I love your law. I think about them all day long. Oh, how I love your law. I think about them all day long. 97 anasema, sheria yako naipenda mno ajabu, ndio kutafakari kwangu mchana kutwa. Naipenda sheria ya. Sitafakari mambo ambao hayata niongeza avalio. Anasema ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Nikiwa kazini, ndiyo kutafakari kwangu. Niki drive, ndiyo kutafakari kwangu. Nikiwa kazini mwangu, nyumbani mwangu, nikifanya shughuli, sheria yako ndiyo kutafakari kwangu. Church, let us meditate the word of God.
hatutaondosha. Jina la Bwana lipewe sifa. Tutafika, maana tumegojewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha tuone Job vile anasema ndio tuweze kumalizia. Job pia Mungu alimconsider kama rafiki wake. Job, tuingie Job. Ayubu. Job 23. I think 12. Na tunajua historia ya Job. Job alipitia mambo magumu. Kapoteza mali yake yote, watoto, everything that he had zikaisha. Na diposa hapa Mungu is considering Job as his friend. Maana he valued the word of God. Jina la Bwana lipewe sifa. He valued the word of God. Takama alipitia mambo hayo yote, he valued the word of God. He meditated the word of God in all his life. Katika hali hii alitafakari neno la Mungu. Anasema nini? Hii inanipendeza sana. Job 23 verse 12. 23 verse 12. Sikurudi nyuma kuiacha amri yako, amri ya midomo yako. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Job katika Bible ambayo nilikuwa naangalia, hii ilikuwa inanipendeza sana ya Kiingereza. I have not departed from his command, but I have treasured his word more than daily food. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama nilipitia mambo yale, sikuondokea amri za Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndio yake mtakatifu. Job 6 kwa Biblia yangu ya Kiingereza ilikuwa inasema, at least I can take comfort in this despite the pain. Inasema vizuri. At least I can take comfort in this. Despite the pain, I have not denied the word of the Holy One. Despite the pain, despite the rejection that we pass through, jina la Bwana lipewe sifa. Tunaweza sema haya. Despite the pain, despite mambo ambayo yametufinyiria sana, yametuzingira na kutuweka chini, I have not denied the word of the Holy One. Jina la Bwana lipewe sifa. Alipitia katika mambo magumu, mazito. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata sijui kama sisi tutafika mahali pale, but anasema ya kwamba, at least I can take comfort in this. Despite the pain ambayo Job alipitia, I have not denied the word of the Holy One. Jina la Bwana lipewe sifa. Sometimes tunapitia tu mambo tu twa kupitia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tunajipata tuko bali na ushirika wa Mungu. But today, let us come back. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacheni turudi. Tutembee na huyu Mungu. Tuwe marafiki wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Wakati wa uchungu kama huu wa Ayubu, tutasimama na kusema, I have not denied the word of the Holy One. Jina la Bwana lipewe sifa. The other one, masaa yangu inanikimbisha, ni practicing the presence of God. Tuwe watu wa kuomba siku zote. Praying without ceasing. Hiyo itatusaidia kuwa marafiki na Mungu wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Spending time with God. While walking, pray.
while working, pray. While driving, pray. Ukiwa kazini mwako, omba jina la Bwana lipewe sifa. Na tutazidi kushikamana na huyu Mungu as we are going to practice the presence of God. Tukae katika uwepo wa Mungu siku baada ya siku. Hatutakaa katika uwepo wa Mungu tukiwa katika nyumba ya Bwana on Sunday. Jina la Bwana lipewe sifa. Practice the presence of God. Each and every minute, each and every hour. Jina la Bwana lipewe sifa. Be in the presence of God. Let us be in the presence of God. Kila wakati. Omba Mungu, jina la Bwana lipewe sifa. Ukiwa pale kazini, nena na Mungu, jina la Bwana lipewe sifa. Usikubali mawazo yako kubebwa. Be in the presence of God. Ukiwa nyumbani mwako, pray. Jina la Bwana lipewe sifa. Na tutazidi kuwa marafiki wa Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kutanda jambo la mwisho na ili tumalizie. Niseme, friends share secrets. Ifanyika marafiki za Mungu, he will share all his secrets with us. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa haraka, ikifanyika marafiki wa Mungu, tatufunulia siri zake. And he did this to Abraham. Kwa haraka sana, Genesis tuone jinsi Bwana alivyofunua siri zake kwa huyu rafiki yake Abraham. He was a friend of God, Abraham. Genesis 18:17. Hapa ni wakati ambapo Mungu alipokuwa naenda kuharibu Sodoma na Gomora. Na 17, tunajua hiyo historia yote. 18:17, Bwana anasema hivi. Bwana akanena, je, nimfiche Abraham jambo nilifanyalo? Jina la Bwana lipewe sifa. Abraham was a friend of God. Na Mungu anasema hapa, je, nimfiche Abraham jambo nilifanyalo? Amen. Nimfiche Abraham. Should I hide my plan from Abraham? Jina la Bwana lipewe sifa. Siku ya leo, wacheni tufanyike marafiki wa Mungu. Hakuna siri hata moja ambayo ataificha kwetu. Atasifunua siri zote. Ako na mambo mengi yetu ndani ya moyo wake. Na iwapo tutakubali huu mwito wa kufanyika marafiki zake, hakuna siri hata moja. Hata shetani yakitaka kutema mate hapo kwako nje, Mungu atakufunulia. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacheni tufanyike marafiki na Mungu. Hakuna jambo hata moja atatuficha. Kuhusu jamii yako, kuhusu maisha yako, kuhusu kazi yako, hata kuficha. Wacheni tufanyike marafiki za Mungu. Atafunua siri zote zilizo ndani ya moyo wake kupitia Roho wake Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Daniel was there. Alikuwa rafiki wa Mungu. Hapa ni wakati ambapo mfalme aliota ndoto. Na akasema ya kwamba iwapo hata pewa tafsiri ya ndoto, kuna watu watakufa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kwa sababu Daniel alikuwa rafiki wa Mungu, akaenda akalala. Naye Mungu akafunua ile siri. Akamfunulia kuhusu ile ndoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana akafunua hizo siri zote. Naye Danieli akamwambia jinsi ambavyo mfalme, jinsi ambavyo Mungu anavyosema kupitia ile ndoto. Jina la Bwana lipewe sifa. Wacha tusome Daniel. Iwe ya mwisho. Daniel tuone. Daniel 2. Holy Spirit. Ni kama mmepata. Daniel 2:19. Mmepata? Isome. Ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika jozi ya usiku. Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Bwana akafunua siri kwa Danieli.
maana alikuwa rafiki wake. Pia alifunua siri zake kwa kina Paul, kwa kina Peter and all the disciples. Alifunua siri zake maana walikuwa marafiki za Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku ya leo we have this invitation, tufanyike marafiki wa Mungu. We are invited, you and me, tunaalikwa tuwe marafiki wa Mungu. Na ili mambo haya na mengi zaidi ambayo tumeona siku ya leo yatatusaidia kufanyika katika maisha yetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Tusimame mbele za Bwana. Becoming the friends of God. Simama mbele za Bwana. Huu ni mwito. Unakaribishwa. Ninakaribishwa kuwa katika huu ushirika wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. That we may walk together with them. Fungua kinywa chako. Bwana anatamani sana tuwe marafiki zake. Anatamani hii ni desire ya Mungu. Mimi na wewe tuweze kuwa marafiki zake. It is desire of our Lord. Mwambie Bwana nisaidie. My God. My salaba handere bobo seta. Mungu, nataka niwe rafiki yako Bwana. Nataka niwe rafiki yako Mungu wangu. Omba Mungu asubuhi mwa leo. Kuna kitu kilicho ndani ya moyo wake siku ya leo. That is why ameliachilia hili neno. I know and I know. Kuna kitu anaenda kufanya katika maisha yetu. Ninajua, ninahimizika. Ninahimizika ndani yangu. Ya kwamba siku ya leo Bwana anaenda kutenda mambo makubwa. He's looking for somebody. He's looking for someone today. Ambaye atakubali kufanyika rafiki yake. Na ili waweze kutembea pamoja katika jina la Yesu. Oh salaba handerebo setalaba. Rikatalaba satalaba labozia. Biri ya moyo wako asubuhi mwaleo. Uyu Mungu wetu ni mwaminifu. Tumetembea siku nyingi peke yetu. Oh salaba labo sitalaba hande. Bila huu shirika. Lakini siku ya leo Bwana anatuwarika mara tena tuweze kuwa marafiki zake. Anatamani sana, anakiu sana na sisi. That we may become his friends in the name of Jesus. That he may share his secret with us. Siri nyingi ziko ndani ya moyo wake. Oh shalaba handere boseta. Akona siri nyingi. Akona siri nyingi. Akona siri nyingi. Akona siri nyingi za maisha yetu. Anataka tufanyike marafiki zake. Na ili afunue hizi siri zote kwetu katika jina la Yesu. Tutulivie mioyo yetu asubuhi mwale. Tunapoondoka kwenye madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo. Oh satala balabo sitele bala. Shetala mazalabo. Meketala balabo seta. Shilalalalalalabosila. Rikatala mazandala babozina. Becoming the friends of God. Oh shetala magandila baso
siri za jamii yenu, siri za doa yako, siri za watoto wako. Mashateta zirada sota reko sota. Anasema nimfiche Abraham nini? Napoenda kuharibu Sodoma na Gomora. Yelele sota la buzina. Namuona akiwa na Paul, anamfunulia siri zake. Oh, alipokuwa naelekea Yerusalemu, namwambia mambo yale atakayoyapata. Oh God, nafunulia Paul kwa majiani atapatana na mambo mazito, ya kwamba jiani kifo kimemgoja. Salami na sola. Akona siri nyingi, akona siri nyingi za maisha yetu, akona siri nyingi za kanisa la Bwana, akona siri kwa sababu ya mume wako mara bisa tana baziranda. Akona siri nyingi ni kwa sababu ya watoto wako. Situkubali huu mwito wa kufanyika marafiki za Mungu. Holy Spirit, have your way. Akona siri hata za biashara yako, mpendo. He has them. Akona siri za kesho. Siri hizo zote, akona siri za mwezi huu. Oi, tumeingia mwezi wa August. Akona siri, akona hizo siri zote. Situfanyike marafiki wa Mungu. Oi, na ili tuweze kuzielewa. Shatala mazala, yekatala mazanta, ribala malababuzila, yeketala lelele zola. Izo ziri sote, ziko ndani ya moyo wake, ziko ndani ya moyo wa Mungu, ziko ndani ya moyo wa Mungu, ziko ndani ya moyo wa Mungu. Iwapo tutashikamana na yeye, we have the Holy Spirit of God. He's going to reveal every secret that is in the heart of our Father. Yes, in the name of Jesus. Mambo hayatatupata tukustukia, lakini tutakuwa tumefunuliwa hizi siri zote. Namuona akiambia Paul, hoi sota la balabu seta, Yerusalemu, kuna mambo mazito na mangumu utakayopatana nayo. Masala malalalabu sala, yeah. Siri za watoto wako, akona siri ya jamii yenu. My God, tusaidie Bwana, tusaidie Rabi, tufanyike marafiki zako katika jina la Yesu. Mpendwa, huyu Mungu amebeba siri za maisha yetu. Iwapo tutakuwa marafiki zake, hakuna siri yote ambayo itakayofishika.
Arika jina la Yesu. Anasema ni mfiche Abraham nini? Sitamficha Abraham rafiki yangu jambo ambalo ninalotaka kulifanya. He's a mighty God. We have a mighty God. We have a mighty God. Imagine anafunulia Danieli ndoto ambalo imeotwa na mfalme. He's a mighty God. Anafunua, anamfunulia Danieli. Let us become the friends of our God. Let us become the friends of our Father. Let us become the friends of the Holy Spirit. Hakuna siri hata moja itakayofichika kwenye madhabahu haya. Atafunua siri zote. Acheni kanisa tupatane na huyu Mungu. Acheni kanisa tutembee na huyu Mungu. My God, my son, nara maboseta. Huyu Mungu anajua kila kesho ya kila mtu. Anajua hata dakika hiyo ingine kile ambacho tutakutana nacho. He knows everything through his Holy Spirit. Masatala mala mala bosela rikatala basota.